السلام عليكم وكمور تي بنزتنا ليون جيري هاد سماشتكو تي بالا ميا وي اكون دي سما باسواوي كو بارو بالا ديناي مي 26 مي 2021 اي هولا ويا زالينا انشواهي تي مجيبو ما tajeni nkui tumaini, tajeni nkui fikiribu wa mtaparo benza nirongowe. Hawa ilomba amin juwa mba mkomori, mtu mzito, ufanya ntongo, mkomori, uria, mkomori de kaltelori, mtu ato benza ndempe woni, mba sife. Wakomori wengi, watu benza wa azale alawe, yo ila washaka. Be kila mtu akuria mba androfa, kato para ona sokao, banda ya azali na wanchuwae. Wengi wa komori wa subutu, wa mwenze haswa, wa lo, nrani, kila mtu akufikiri mba tadu wa miweke, nede wanya, wana wanya, wedabe kila mtu kasikira jivumbua, mtu kasaminiana, hawakati mziro wa ezi, nzito deini mba, mtae tsungu kilu hanana kufanywa za Musa na za Firaona. Hawa mtaparo benza nirongowe, madza isu uingia, ilo 26 ingia, 26 me ingia. Kutumen mungu mba imuiso wa yezini, debabo de lo 26 iyo. Taje mtakonori kutapa na huzidi ya mashaka na maondo wajipishi yao. Rono za ijirisanga ni wezuzi. Mtuwa kona haya huziparadzina, mbaka kwelu le jeshi la tularu huifadhi. Wa komorde la ndafanya ntongo rdeile. Asi ukamba mkini watawu wa mbabale risivunze mtu tena, risivuwe mtu tena manabu tonwana. Beka kwelu wa odu wafusa malagu ya ntu, wafusa video, wafusa konter. Mtuwa kona haya hulagwa ntongo rdeio. Mtana hanize tu, wantuwa loma jeshi. Mba yeziyo ito komasuku buto jayezi. Mtu ato shitakiwa umoja umoja. Mtu ato kamiltela bato shitakiwa mba budu, ausaidi. Aja hukumiwa suku yoka buto kazali ato deli ya mtu wala wangina. Na mfikiri wakati huo obi wakari buto ja. Mtu ato hukumiwa umwekewa hemba madhambe afanya. Na wanyu de mtoro ngole ya namba fulanda afanye katha, fulanda afanye katha. Mazefuye ya mwanyi sanyo na humsaribiani meso tokamba wawa hazo angwe waja utakamisi waona mwalaanke meurdesku ya kia mahali tokomba. Wantue moro ngwamba shetwanda kansaribia shetwana topuka mtu izo toko wajao. Wananyatu mananti inika msina hanentongo yyo mbeni tokoma viri nyengi na nyengi nezikomu. Biri kuziditu. Asi. Hahugula le 26 mai halelo mbarkuita haronsi. Nemsida le mba mtae mota hantongo mtu kaya mi nbe toja. Be wami ni juwa mba wakomori wabenza paran tambu, wabenza paran maondu, wabenza paran mashaka. 2016 itikati mwambian, hey na mfahamu ya zali oboka wabenza wanzuani, nakombia wanzuani, hewe. Wantua fanya mba ubishi leo tiani, wantua kuona, wakuzona pia zile. Bentongo yangu nti hama natipe ni narongua i 2021 haswa wa mitisi hasibu hanguvu. Tajeni kui hasibu be wa mitisi kitumba nyangu 2016 de turu yangazi janrisa. I rejimu inu wa kurongua mbe yezia weni kwenda ta 2024 na 2029. Nufikir mba yo mahaminane. Minane 2016 ta 24 hengeza na mitsanu tena mio mahakumi na mili mahakumi na miraru. Le hukatumba babo rahimaliza iyo mzuana kujorenga bahe yezi afanywajo mahakumi na miraru. Basi yode ntongo tongo wami niyono masulahade iyo ika yezi nikaalisha ya lao katolewa le 26 mai. Na wande tabo hanubonzo watondrao, wanzuwani riku hasibu wa jau imahayo, riifanyo wa jau, na ananyatu wa mwali wa subiri, mana watoja fanyo wa jau ntongo doyoyo kakumi na miraru kazaidi. Na babu ntani profite nrombie wananyangazija aghalabu watungwa hirongo amba,
wanzuani nde turi ya njine mkensi mruwa zinti turi ya nzuani intu intongo ya shikomori sila gwenzuani mwali ngazija intongo ya shikomori azalina wanchuwa hewani yamba watsampuwe komori manaba nuwa himaliza hii mahayawe enwe rongovani mzuanato ja kujuta hafanywa jo ya maha halini dambil tokali la mzuani u atahaja hafanywa jo ya maha kumi na miraru de azali demani rongombe nti nchongo ya mzuani nchongo ya komori kila mtu abenzo ya komori kila mtu abenzo wa umoja wa komori na rihimeri towe yezini ronti pia kira moja mwali mgazija mzuani besikemba wanzuani ndeturi ya nyinti de iyo chongo ti de iyo iturini ngazija kufanya yao mahashirini yao emergency tinjini ikade shirini nzuani kujofanya shirini wajao mwali wajafanya shirini borjeri fikana yode nchongo nyangu ilo. Wabona rime ronzi rimtowe mtuonber situmenba nzuanu anrisa wa mwali ini atu ronzi. Wakomori wengine mwatu wasilo mwenzeri para nafasira mwenzeri kulagua rahimna hanizani. Mana khaswa wanyude mluhari watambu wanyude mparwani wa shizaya. Ta wantu ilo mba wandahi bishia yezini ya masamana huzina. No wahara wa maisha maziro na usikitifu na taambu. Wajemazao hekawa wade wa kwenda rahi wahifa baharini zile pia skurta ambisha. Na idhama na deyezi yo mdomahibi shiyama sama. Mana wawodu wa dhulumozi laptali zilo hoho haso ya laptali ya bambao urdi ya mtamdu. Wazifanya shuara, wazifodu wa marimbo stende maganka. Mana wawo wasiki mba hekawa wade watopashia urdi anisi wa ndre Nairobi ya wajefada nsandazi hiriwa. Wanyi wananyatu wako morde mdromo hevita hirbira baharini maheparani staambu. Wanyu de mlao mwenre maure mre mahetezoa shirine rahetambiha na hukoza. Mana wawo tishuguli yao. Na wantualu wa mdunga azali mengoni tishuguli yao. Hepara wana anompesa wapara wali shaholasha wa malagon hao. Basi wanyu wakujomu hirantuma na mjeru wali hidzeru wa habili wale warongo wao. Wasiru kuware maanchuwani, mana wanyidu wa handa mtambiha ohoho, besi duwasi. Wasiru kukoza tuma mkutambiha. Rahemola guwabani rikumuna hanizani. Yezini, ini yezi ya haramu. Mana yezini kefanyu amba yivote wa 2016 ya kokoma 2021. Wajama shwarao yaani mbarde 2019 ta 2024. Ruono zivote halu zabira. Mbabu kama kesi ya lo nazi bulten ya fungwa na sele kaza, mabulten kaza hasibiwa nazi rezultat tolu wa radioni. Siki ya mtu leo mtu wa azali akola guhara mwemisio mba. Balezi makesi ya lia juwa, wantu wa juwa kemba siabu wantu wa rumia desi proseverbo. Falini segede la shahabi, proseverbo hizo wantu wa kungi hanchine lazimu urhasibu zbulten fulana para moja fulana para mbili ntaru nne. Neruono, nonolina kabu wone hazi makesi ha makesi mba kabuliwa na wawo zi rezultat zitoliwa kamwe ulafa au la wafa duktera au la tuwa kamwe zi rezultat mba azale apara na makesi raka kabuliwa. Wabu kartojwa lalagua yezi ya haki, kartojwa lalagua demokrasi, kartojwa lalagua nchongo itoko yonsi fulani direktori, wanchuo pia waharwe haramu, kartojwa lawa wastahi, kartojwa lawa tukuza mana waharwe haramu. Basi kuregia rongwete namba wakomori mlo komori, msiparu wanchu hemisaribia nimbari muri rongo eduasi murteze, namje hunu jerendeni hoho, wanyum lo homu kufanchi na wanyu de mtambisho kabisa kadimu. Wanchu walu watampuara ni maondu yale sangani, ile eduasi. Walu wa sangani wanchu walomba wafanya mashwara parano, tele wa waparano magodoro wa wanda tero wa menywezu nzao, tiyo bula wale obu kurongolua mbaru wale wanata nzuwa ni mabandi wala maure lwa jafanya strongo zile. Hasbuna Allah ni maluakili. Yodi madhoma na diarongu wao. Wajahiri wantua Rwanda tie suluhu. Mtu wabubuluwa wantua ndo tia suluhu. Waendo wantua hukumu wantua wabubua. Na wantua lwa dedo majewa. Waulibi wazunzao. Yeto ngori ndo deyo. Yerikona maministri na fakhari wala wa. Haba nirindirifanya suluhu. Na wasanga ni watsaharadhi. Hasbuna Allah ni maluakili. Wantua lwanda bubu wanda tsaharadhi. Mana murka liyeradhibuwa na watu wanatu wanatu. Basi walata kaono haya maswa mkwamba wasangani waja watsaharadhi. Nikufanya babo nmwa mbieni hee wakomori na mhime vo. Zitongozimi jiro hoho de wanyu de wanyu mwondeshe hao insiatu ikurotwa. Ninambie vo na yezi.
Mataparo juwa manadamu kajibenze kabenze na rawahe na razali. Azali nchongo zini pia zijiro hunu. Wantu da kuinda tui bui reme. Jizez, wantu wa jadibe pia nchongo zini. Wantu watu diva. Basu wanyo kusinahana kwelu inafsi yaho. Be wanaho. Be wajemazaho. Mtumisho waho wanaho. Kusuwa fikiri. Ikawo kusika mba utobaki wota ufe. Basu wanaho kusuwa bwereha. Mwanadamu kabwereha mwanahe. Ukondo rema wa mnyawe. Ukondo uwa mnyawe. Ukondo funga wa mnyawe. Mano hensimba waho kawatofanyiwa. Rais wa hale sambia bali wa salami na tidala wasalia madzina wabali wangazijana mwali na nzuwani. Wantuwa hitolua babu wa rejerfanye tini suluhu la tuwaifa. Suluhu la tuwaifa lantini. Kapsi suluhu la tuwaifa. Wanadamu wa kujodi barabuzi. Wantuwa kujodi barabuzi wasuwato hukumi wao. Wabali wa halini sambabali watonu mahararu na salami na bali deni ya medi tijimi tidala wantu na munsu wa mihibe wantu wabaluwa pia agwa wali pia wantu wa kujofanyua zini rabuzi wantu wa wanyumu zifanyo mkujofanyua zini ivuka wantu ni wantu wa kujosulio rendeni kutoka mahakama wantu wa tobali wantu wa nresa evo zangina usifanyua tena zini halini basi namzidi hubishia masama yezi namzidi mana wanyumpa romle meso mtasija rongwa mai mwan yangu o ai mwan hey wantu watso diva strongozini wamin rongon kuju wa manatsu ono zadiwa basi namzidi namtasira rongwa mba mtaka fanya mtu ntongo wo ilomba wa harwe yezi fanyo zimbovu wawe utso hukumiwa urde urde azali urde ahmad jafari urde sarkozi urde nurdini urde budu de msaidi pia wantu maharwe yezi mtso hukumiwa siku hiyo basi kamwambia wantu wanyuma narzie wo ikhairi yanyu ilo de le 26 mzie manarlishe parebu ki osalama msangeze tena madhambi mwezi di le 26 yo mkujoji zidisi ya tena de mrudunia na aminu mwambia nivande ni mbwe rehaniwa mkuziaba mwora buzi tena de nahanize de yotumba inkondro ini wantriwa nao inti nkondro ya mzuani nkondro ya komori azali ntongwa tsoyebenze komori tsamkushiana wana mzuane hemo rofanyajo hema hashirina zalatsa haifanye ngazijana mwalo tsongwa mbakarakiri mamiltera lomlo atuvu mufanye ozo mambiozo haswa nyu wanzuani mamiltera nzuani yezini ya hikoma ifanye mahashirini ya heo 30 mzuana tsojo heyao na mumhifadhi wa jawafanye ya hema hashirini o 30 na utumen mungu mba katso fanya mbovu zini bede de hisabu de ya ima hadertoi hasibu. Kazali afanya 20, tofanya 20, mwalaja afanya 20. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.